Mtazamaji, taarifa za hivi punde. Billboard yake kinara wa ODM pamoja na mgombea mwenza Martha Karua katika kaunti ya Kericho imeweza kuokaa vandalized. Karibu, hii ni TLG Media, of course kituo nambari moja ambacho kinakuletea taarifa pindi tu zinapojiri. Na mojepo kati ya taarifa ambazo tumepokea ni kwamba kuna billboard fulani hapo ambayo iliweza kuwekwa katika mtaa wa Kericho. And of course ukitazama hapo chini na namna ambavyo imefanywa, imeweza kukaa vandalized. And of course ni tukio ambalo pia sawia lilitendeka pale katika kaunti ya Kisumu. And of course nilikuletea exclusive video ambayo mwanabari wetu waliweza kufika pale na kuweza kutazama na kuona. Na sasa tutakuwa nakuja kurejea kukuja kukufahamisha zaidi ni kipi ambacho kilijiri hadi kubomolewa huku. Unafahamu kwamba ni masuala ya kisiasa tu ambayo yanaendelea, na sasa hivi ni ya mambo tu yanatukiendelea. Kusubscribe kwenye TLG tutakuwa nakupa taarifa zaidi straight out kutoka jijini Nairobi. This is TLG Media Kenya, tafadhali subscribe.